Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Umenisikitisha. Umeharibu kila kitu. Unataka mimi nimwangalie vipi yule bwana? Ina maana wewe unataka sisi sote tuonekane hatuna maana hapa? Ukulifikiria? Hey! Unamaanisha nini? Nachomaanisha? Unataka kufunga ndoa na mwanangu Banafsi? Na mimi sitakuishi maisha yangu kutokana na uamuzi wa bibi yangu. Hayo ni mambo tu ya zamani yaliyopita. Maisha yangu ni ya binti yako mtukufu. Na sio kaka zako. Na kama utakataa kabisa mimi kuniozesha binti yako, mimi nitajiua. Kanis, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.